Ah, good. Nachukulia video kama. Ani mimi naongea kama ri. Na patoro hena mbiki twa nawe. Kitatu ndio kuyo kana kuri. Ni kana ule. Ishi sheri ni sheri ya Create content every time you go. Guy, mutiraki alia. Wailimo. Hapo kama Gavin kwambie. uko una. Ndio no. Amachukua video. Sasa unaona. Washe na tuoni. Uranda kalongo. Simpa ya moto. Patie simu yako basi. Simu mimi. Yangu haiwezi acha. Oyo. Aisha toshi. Video. Hata sitachukua ya kama inachukua vizuri. Shika basi uchukue na hii. Na siumulike na yako basi. Iko na good na kuja uone ni mu. Ona. Na lakini ukamulika itatoka vizuri kuliko hilo. Na iko tu pass. Ama nimumulikia ama. Oh, simulikiwe pale. Nani anajita kuka? Kuna? Wapi chef? Sije kuka. Ai, si akuje. Leta demu hivi. Kai. Haya nafikiri si wewe. Acha nimetengeneza. Atuwezani. Simu yangu inapigwa. Hiyo gari itaka aje? Sitaka unga kidogo. Na moto. Iko wapi kuni? Kuni. So we are at Nakuru County. Toa hiyo light huko. Nakuru ni city. Yeah, vote for Kamau. MCA MCA at Lemuru East. Yeah. Kama kuna kura yako, peka zi. Kuka yangu manianko yangu. Huyu ni yango yako. Nyanko yangu. Na msubscribe. Kama mimi naonekana. Kama inaonekana moto. Iko safi sana. Sasa bidi ndio inabidi. Tika utena. Shika motoriro. Gai. Wewe moshot. Ndio hii motoriro. Wailimo. Kama wanafunzi wa nini wafanya kazi wa shule wanasijaga hivi. Hiyo bado unga. Kuja Hiyo bado unga na moto. Kani msemu subscribe. Subscribe. Yeah. Watokeni mambo ya urute. Ndio inde. Ai. Ni. Bana. Ametoroka. Wewe rudi. Umeitwa? Hapana, hujaitwa. Anaitwa hapa moto. Dimana adri moji. Watu wakisubscribe mko wapi mnasaidie kukoroga? Yeah. Kitanga chef. Wewe chukua na furaha kwanza, furaha. Wacha tuone kama wanachukuliwa. Ama muonekana ama muonekani. Happiness good. Ai furaha kwa sawa, naonekana. Happiness weke hizi nyingine. Sinataka walete kuni niweke huku. Kama mtu huyo. Maingana mole.
Unaogeuka na mara makolia. Ni ora. Ile nimepika mboga zikiangu. Sasa ngoja ni mike moja. Wewe waeno haijaiva bado. Imeiva. Bado. Tunataka unga bado. Wewe butu wewe. Waeno wakoja. Kula unga. So guys, as you Waeno can see, rudi. I have so many cousins. Najua umetoka na kuchukua njaa. Niseme hapa. Semi jina. Unaitwa? Kwa hiyo unaambia mimi unaambia watu. At Blessed Bakers. Yeah. Wapi uko wapi? Nakuru. Sasa mambo wewe. Wikuku. Hapana, si mimi nauliza Wawero. Blessed My Bakers. viewers. My viewers, Blessed Bakers. Nakuru. Opposite la Red Street. Ukimero kama wakwira. Na unaongea kama nachukua asubuhi. Chukongea. Hapana. Tutapata unga chako tupike chapo za asubuhi. Unaambia hi guys. Subscribe to Wanjiko Chef. The only one wewe mnasemaje? Na mudhomu guy. Acha. Just subscribe to Wanjiko Chef. The only one none other than like. Acha tukaone. Una subscribe kama mnafikisha 10k subscribers. Kabisa. Within 2 weeks. Coming. Imevile. Imeiva. Hii hata itoshi. Kaunga kiasi. Kwa unga amesema iko sawa kabisa, iongezwe unga hii. Hai Furado wewe ndio mwenye unga. Oyo motoriro haha. Ndio hiyo motoriro. Mtu anasema imeiva. Usiongezee moto. Ni unga. Unga ongeza. Warudi anajifanya machefu. Machefu kwa peta wa juu. Wewe unasema We nachoka mimi. Kwani tunashinda tukichukua ugali pekee. Cheki. Zinachoka mkono. enda kitchen. Wacha anza sasa kubeleza sasa kuongea. Because serious. Kwanza unawaambia hapo ile tu mami. Ne wa rubagon. Tuwadodori. Tu hapo. Ni wasantu. Tafuta subscribers uko nini? Na nyimbo hicho unatotoa. Hata kaka ile tu kaka. Hata nimechoka mimi.